amekuwa mtu ya kijiji. Mbona yeye ameenda kukaa na wazee usiku na wamama? Mbona yeye anaenda kucheza dansi? Sasa kama babu zetu walicheza dansi na baba zetu, sisi tukicheza iko makosa? Sasa kama wamama hawalalamiki, wewe unalalamika ukiwa nani? Sasa niseme mimi nimefurahi sana. Na seneta nimeshukuru kwa kuniita hapa. Kwa sababu mimi kwa mambo na mila na desturi za watu wetu wa Kenya, niko mstari wa mbele. Na mimi napongeza jamii ya Maa. Nyinyi muko mbele ya kila mtu katika Kenya kwa kuiga mila na desturi zenu. Na kwa hivyo mimi nimeungana na nyinyi nikiwa na furahi sana na kujivunia mila na desturi na utamaduni wa jamii ya Maa. Kwa hivyo vijana, pongezi. Hata ndio nimetoa zawadi kidogo nimepatia chairman kusema ya kwamba mimi naunga mkono hii maneno ya mila na desturi ya watu ya Maa. Na MCA wewe nimesema pongezi. Na wewe mambo yako yuko sawa sawa. Wewe endelea na mna hiyo. Hiyo ndio njia ya kukaa na watu. Sasa wewe ungekuja kukaa hapa mbele, hii watu yote hakuna mtu anaweza kukusaidia. Wale umekaa na pale na hawa, hao ndio wenye kukusaidia. Kila mtu asikumbuke watu wake. Kila mtu akumbuke ile watu wamempatia kazi. Na kila mtu aheshimu mila na desturi ya jamii yake. Gavana na viongozi wa hapa Kajiado, napongeza nyinyi kwa kuungana na kuongea na sauti moja kama jamii. Umuhimu wa uongozi wa Kenya ni kuleta Wakenya wote pamoja. Lakini Kenya is a nation of communities. Ndiyo Kenya ikuwe imeungana, lazima kwanza tuunganize jamii. Sasa nyinyi watu ya Maa muungane, muongee sauti moja. Sisi kule Mlima Kenya tumeungana, tumeongea sauti moja. Wale kule kwa Lake wameungana, wanaongea sauti moja. Jamii ya Mlembe wanaongea sauti moja. Wale watu ya Rift Valley wanaongea sauti moja. Ndio sasa kila jamii imeungana, tunakutana kwa meza kubwa ya Kenya. Tunaongea sauti moja sisi zote, lakini lazima kwanza tuunganishe jamii. Hakuna siku governor utaenda kwa meza ya Kenya usikizwe kwa niaba ya Maa kama hapa nyumbani mnagombana na mnapigana. Utaulizwa nani amekutuma. Ukienda kuzungumza, oh, mimi nimekuja kuzungumza juu ya Maa, mwingine nasimama anasema ni mimi, mwingine nakuvuruta koti. Hakuna mtu utasikiza nyinyi. Kwa hivyo mimi nauliza watu ya Maa, muheshimu na kutii viongozi wenu. Kwa sababu mkiwatii, mkiwaheshimu, mnawatia nguvu kuungana na Wakenya wengine na kujadiliana na Wakenya wengine na kutafutia nyinyi maendeleo wakiwa na nguvu. Hizi mabarabara mnauliza, mambo ya maji, kila kitu itakuwa rahisi na itakuwa upesi mkija kwa meza kama mnaongea sauti moja, kama mumependana, mumesikizana, mnaongea nyinyi nyote sauti moja, mtaheshimika na mtasikizwa. Mimi nikimaliza, kwa sababu sitaki niongeze sana, niseme kuna yale maneno imeongelewa hapa, mambo ya barabara hii ya kutoka KAG University kuenda pale KCA University kwenda mpaka Konza City, ambayo inapitia hapo kwa boma ya senator wetu mheshimiwa Peres Tobiko. Hii barabara ni ya maana sana, kwa sababu inaunganisha university zetu. Na wewe mheshimiwa Maimai utakuja tuketi ndio tupange hii kazi. Utakuja tuketi. Na mimi nimpongeze nyinyi watu ya Kajiado East kwa kumchagua huyu kijana. Mimi sikuwa nimemjua sana hapo mbeleni. Lakini tangu achaguliwe nimemfuatilia uongozi wake na mienendo yake. Naona hapa mlifanya vile natakikana. Muendelee kumshikilia. Mtamshikilia? Hata kama alikaa Amerika sana atajifundisha Kiswahili haraka haraka. Lakini nimeona yeye ameshika network haraka. Si mungetaka tufanye kazi na yeye? Na tumesema tumekubali na tumefurahia vile rais amesema. Tuunganishe Wakenya wote. Wale walishinda, wale walishindwa, Kenya yote ni yetu, tufanye kazi na kila mtu.
Na kwa hivyo hata wale mlikuwa hapa kwa azimio, sasa rais ametufungulia mlango. Mkuje kwangu tuketi sasa. Sasa hakuna mtu atauliza wewe swali ama aniulize wewe David President mbona nakaa hata ya azimio. Rais ametufungulia milango, kila mtu tusaidiane. Bora kiongozi amechaguliwa, si ndio? Si mungetaka nifanye kazi na hao viongozi. Sasa huyu governor Lengu tumekuwa tukifanya kazi na yeye. Lakini kuna wengine walikuwa nalamika kuona Lengu anaenda kuona David President. Sasa rais amesema Kenya yote iungane. Sasa Lengu akija kwangu iko makosa? Si akuja tufanye kazi. Na sisi zote chini ya rais tumekubaliana. Hata wiki ijayo tutaenda huko Nyanza kutembea na rais. Tukimaliza tukuje hapa Masaini, si ndio? Kwa sababu hii Kenya tumekubaliana na rais kila mtu akuje tufanye kazi. Hakuna sasa uchaguzi, tuko na mwaka mbili ya kufanya kazi. Ile mwaka ya mwisho ndio ya kushindana. But for hii mwaka hii inakuja, hii 24 imebaki na 25 and 26 up to July. Ni wakati ya kufanya kazi. Sasa hatutaki maneno ya vyama, hatutaki mambo ya milengo, hatutaki mambo ya kabila. We are all Kenyans. Let us all work together to support the people of Kenya. Mimi nimeshukuru sana wale amjui, sisi tulitoka hapa hii Kajiado. Hapa Central. Kuna familia hapo inaitwa ya Olekasi. Umeshaisikia hiyo? Hiyo Olekasi ni mimi. Lekasi ni Regadi. Sasa Lekasi kufika huko Nyeri ikakorogwa.